it was mismanaged from day one wakati alipata accident. Hiyo hospitali ya kwanza alikimbishwa, ikapatikana hii accident yake iko serious, akona serious injuries. He was supposed to be referred to a better facility. Hiyo hospitali ikakatalia edu hapo. Wakasema ati mpaka atolewe 100,000 ndio atolewe hapo hivyo. Au wenzake wakachangisha pesa, wakafikisha 80,000. Ikakosa tu 20. Au watu wakakatalia edu kwa hiyo hospitali. The clergy, naona watumishi wa Mungu hapa na wakazi wa Lodwar, Bwana asifiwe. Ebro akuji kiproe. Kwa wale wanijui, naitwa Cecilia Asinyen Ngiti Tishu. Mimi ndio women reporter. Naomba msamaha kwa kuja late, ni vile tumekuwa tena mashughuli zingine. Na ni mambo tu tena ya watu. Cha kwanza kabisa kenye kimenileta hapa ni kuja kuomboleza na familia ya ndugu yetu Edu. Nataka kuambia mama Edu na familia nzima, watoto wake na mke wake, poleni sana. Huyu Edu ni rika yangu ajo reka. Anyeye Edu yai kama boys katakeli. Sisi tulikuwa Turkana girls. Edu aliexhibit uimbaji wake tukiwa high. Sisi tulikuwa na hizi vitu ilikuwa inaitwa joint meetings za YCS. So wakakuja Turkana girls. Yeye na jamaa mwingine, I wish Grace Oyo angekuwa hapa angenikumbusha. Walikuwa wanaitwa Fanani Brothers. Watu wakakuja hapo wakatuonyesha moves zingine hapo. Nafikiri walifuatwa na mabarua baadaye. Ngapi tutakula mabarua hapo nitachakara ina. Watu te dune ni ku slide hapo sijini ni Fanani. Jishika mic sijini. Yaani hapo ni ani wale leo ni adungi mbo ya mimi nikajua alikuwa mwimbaji hata huko mwisho nini hapo awali. Kwa hivyo tumepoteza mtu wa maana. Vile hawa artist wanasema alipeleka jina yetu huko nje. Ni ukweli. Edu aliimba hii wimbo yake patatoroto Turkana. Nyapo puruto wa Turkana, lakini message ya hiyo wimbo hata kama usikii yeye ichanke lingalo yalo imbolo. Iko ni kama imba itwane happy pulu ku ani akopokeng. Eva kia kitu yana kutuma mari ya kopecha kara. Kwa hivyo tumempoteza mtu wa maana sana. Na kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, kifo ni ya kila mtu. Kila mtu kuna siku atakufa. Bwana asifiwe. Kila mtu, haijalishi uko na rank gani, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi wewe ni rika gani, ikifika siku yako yenye Mungu amepanga utaacha dunia. Kila mtu mwenye ako hai atapitia hii njia. Ni ile tu ni uchungu, epipili. Mamnabo mwoliki ni mwene du, ni epipili ya tubere ni ngedhi nini. Lakini tulie tukubali. Ya pili, jana nikiwa na safiri, mheshimiwa Lomenena alinipigia. Wako Mombasa shughuli za bunge. Sa Senate. Amesema niambie familia ya Edu na waombolezaji wote poleni. Kijadhi pole ya mheshimiwa Lomenena. Ngakrona artist. By the way, unajua siku yenye tunazika mtu, maziko yaliisha. Tunapeana mioyo, lakini ni siku ya sisi wenye tumebaki kuambiana ukweli ama kuambiana maneno ya kusaidiana. Kore nyikote nini? Arumwedunga kurona keng. Sa hii anapumzika hana maneno. Sasa maneno yenye yamebaki ni ya sisi wenye bado tuko ugenini hapa duniani. Wakati artist walikuwa wanaongea hapa, walikuwa wanaongea ukweli. Bansen na Dail, nyinyi watu mmepigania sana artist wa Turkana. Social media nini kwa ile regime ingine. Kila siku walikuwa wana post Facebook long post. Ati artist analetwa kutoka kwingine analipwa 2 million. And you are working here, chakana kuna apina zito 2,000, 3,000. Erogo changu na mamta nechamu ni atuwezi kubali. It is high time Turkana i-embrace watu wake. Kuna artist wa kila aina Turkana. Kuna musicians wa gospel, ukitaka wa secular, ukitaka all kind of arts. Kwa hivyo, Your Excellency the Governor, sikia kilio ya our artists. Wacha tuwa-embrace, wapewe kipaumbele. Especially cultural event, ambaye ni Tobonglore. Iyo ni yetu. Etu likuwa na itiberebe yoye cultural event. Mi nilikuwa naona ile serikali ingine ati watu wanaletwa kina Nameless wakuje waimbe. Hiyo ni siku ingine, lakini cultural adhakita rangiturukana. Wana asifiwe. So, rakicha goro kia chide. Otere, uwezi jua kati ya watoto wako. Unajua unazaa mtoto bila kujua atakuwa nani. Tana wakini yoyichia jika iri wangi ndamada kia kiimbare. So, tutetee watu tukijua kesho watu wetu wanaweza kuwa artist. Kwa hivyo, sisi artist tumesikia kilio enu. Mimi kwa ile kidogo Mungu anapitisha kwa mkono yangu, nitajaribu kuwa support sana.
na nimekuwa nikisupport kama kina Dalili na kina Akida wanajua kabla hata devolution. Mimi najua talent lazima ikuwe nurtured, talent lazima ikuwe embraced, ndio watu wetu wafike mbali. Kuna watu wamefika mbali kwa sababu ya muziki, so tu support watu wetu. Tarapake chidanga tunga bwana asifiwe. So maneno ya artists nafikiri governor amesikia, akrona basari, maneno ya basari. Hata ningi vya hata mari Waturkana wamepeleka watoto shuleni kwa wingi. Hiyo ndio ukweli yenye tuko nayo. Your Excellency, ile pesa tumetengea basari, ukipiga hesabu pesa ya county, upige hesabu ya constituency whatever, nini CDF, ya women rep, ya MCS, hiyo pesa yote Your Excellency inafaa kupeleka watoto a good number of them shuleni. Lakini kuna kitu inafanyika enye inaleta shida. Iko shida mahali Your Excellency. Kama vile watoto wengine hapa hawajaenda shule, kuna watoto wanadai shule. Kuna watoto wamelipwa pesa mingi mpaka wanamaliza shule, pesa inabaki kwa shule. Ndio sababu tulikuwa tunasema Ministry of Education na County Assembly na all stakeholders, afadhali tupange tukue na forum to identify system moja yenye iko integrated, such that ule mtoto women rep analipia school fees, MCA silipie tena, governor silipie tena, ndio pesa ifikie wale watoto wengine. Nitemogno. So hiyo ndio itakuwa solution hii mambo ya shule. Alafu na watu waache kujuana. Iko kudang ni Turkana ita nahitaji pesa. Imiagithikari ya boli ya rinatunga. Edhu kulungo ni atono kuni nga wiengache. Give them a chance. Imiagithiki Turkana atolotolo dhukul. Leader kiongozi mwenye ni mwenda wa simu. Ndiye anaweza katalia pesa ya basari na kuna watoto waina. Idi antari kuntone. Masikini ya kuchu. Lakini ngola, eraunmoe ngolote ni governor. Erauri wata ni president. Mtu mwenye anakuanga na ambo beginning, mambo yake ni makubwa sana. Kwena sifiwe. Mimi naambianga watu wanacheka. Abala wani angichia tunga, nye niyo ni Aguntoria. Ukiona icheka achibiche nkipilo aerobra bea, apana wanea mimi mbaya. Odera amaste ama kipina angutwerinu. Ape nye niyo amangata kalata, bukuko ki nilelemeno kanala kikijik nga kipi. Mungu anatonga watu kutoka mbali. Leo hii, uwezi jua kesho yako inakaje. Huyu kijana mwenye alikuwa hapa, and by the way, hata kwingine, siku kama hii yenye viongozi wako hapa na watu wote, inakuanga siku ya kusaidiana. Kanyarauna ita ni kweni ni kudadiki na alotunga. Huyo kijana awezi rudi tena hivo hivo. Huyo kijana ali, tutasaidia huyo kijana. Kwana asifiwe. Ayarota ita ni hata gavana. Nyamwepi tawana hulu tenipere anjini ya nikana. Nyamwepi ni anjini ya ni ya gavana dae. Na leaders wa students, ali. Na wewe ndugu yangu, mimi ni nawe embrace nyinyi. You are great leaders. Kabisa, nyinyi mnapeleka hii student body vizuri. Mungu awasaidie sana. Na mimi naona future leaders in you. Wakati kuna ubaya kwetu, tangaseni. Unanifikia in person, ukipata niko na kiburi, anika mimi hapa. Wakati yeye kiburi ngetuwa. Eki cholongolongo la adhakari haa, kukuni la gavana. Adhakari gavana, anika akumoni. Anikina kini yona pasi ya kusafu hatu. Toloto yu nina mojira, aku panye ujinga nwa shauri yako. Nkia kira kwa kodhulu. Kabla uniajisha kasi, itakuajisha wewe kwanza yako. Kwena sifiwe? Kitoani idio kungana pisia nakanga. E ringa yonye alachaki na, alachaki ni ya yomono. E, kithidi uni alachaki mnakanga. Kwa sababu, hii ofisi tuko naso nisa public service. Nisa kuhudumia watu. So wakati unaenda huko, unaeka mafeelings yako hapo, hii hapana tambua sisi. Ngie mbae berengini. So basa robo kidogo kwa robo pia yana pisika. Paukota remuni ya 1.9 million. Haturukanda nkoneni. 1.9 million ngidingide liko la area defect bay. Ngidengi chokolo kai na kini joyce da wenya wajiwesi kabisa. Aluchelu kidikide elala kangide luini dinga tonga robo pia loturukani. But the truth is amamnga robo pia ikachabi. To yangide na wi. Hiyo ndo ya muhimu. Pesa yote imeenda kwa watoto needy. Wana asifiwe. Ebitengo abalangoni ya uni berni ya pisa naka adang atolo kulo Turkana. That is what I'm doing. Lakini unapata kuna watu wanataka kudiscourage watu. Iza kitoko niyo wanaro pianga gurupi keki diyo kode. Iza kie uwea kia kope meza. Nitaleta hapo, wenye wamepata wafurai, wenye wajapata wanitusi hiyo siku watatulia. Ile siku ingine ni kuwapea, watanisema vizuri. Na mambo inaendelea. So long as my files are right with God and with government, mi naona maneno si mbaya. Lakini arona ayangata nyambwena sifiwe. Ero na ngata nyam. Ejo kizi aibera ni yito kona rikurne yito kona. Lomoruko ide. Unajua ekari kona ra ring leader. Aratara lomoruko ye ejangili tiko kolan. Kete to kona ko kana county kana.
na yako kwa yale ya kapolo likona kama chifo usane, tala ma minister itikane, director kane lakini wewe leader ukionyesha prudence ema mnyokoko itawafanyi kazi nyokoko itawafanyi kazi toko nanga rupi yana ngagurupi ya pidi nanga atake kidogo wakati na disipaziwa edhu wapa kia ngasimu njakoro bati ye rasa karitari ya grupi ya tea ipata ntunga rupi ya ngai nganen ye ita ana apisuka abu kitaramaka edhimu kezumba emam iye ii anike ye ii erupo ya kangini nikola nangete koko ike mwe kwa hivyo ye ituruka ni safe funds bwana sifiwe supporting us wa we will deliver mtu support hiyo ndio ombi letu kama viongozi wenu ile pakati bao kudulu territory ya luchede kivi ana cha kujikaina watu kumorikino kwa sababu ana kimorikin tunaweza fanyia watu kana kazi mingi sana a bit better our sana na dhiki ana kapana nafasi so di to limdo ngi danga kuna taka ala ka ali mtu akanege hapo evida to tanya ninga wi bela na botani bwana sifiwe kwa hivyo mama anga kuna kala kana losi anga limu egora itani bedwen kimekida ya kuju kedu ngatunga bochalwa awi nyeruwa ya kitu wakati inafanyika tarawe dhale itikare eye ibere ni alom turukani abala toko na kezi anakezi ngakura una atolozi yoko ikini alomu bere turukani nigela akura kulo kipipisu wana kopinya ngumwe elimini ngakura una atolukana yade kia natuwalu ya ngatungalu kirade akura kula pupi alomwe anna kutunga kura una turukani arwari wani kuro na dauno rutani kithia tuna mfotano amuri ya reakwa amuri ya renyoni kimia kibibe rengini aye mitokolong turukana iterebe ya kasiani mitae mamta antani elimu ni aliko kumusu ebeti hui kuwe pitaka ya kitembe libezi na kware ya hiyo niangu turukona alu apota kwarina eva le dauno rutani na kisingatunga ito anikangini na fast catch kia longo ito anikech tonu kani ya jokoni kimia kina ngakuruna amuri ya rengibere kanyo kanyo ara ibere ni ngakuruna arno kukosesha tani ito anji ayaka kukosesha amani wana asifiwe akurna ne yene turukani aruwari nga koti ongrolu kwa nyawa nakuranga kitusia toki anikithimo na edhibere ngini na ipiore na familia tanyartangi meana raa kuj patu kekila kithethi tanyartangi meana raa kuj patu kitutia kakisezi ngakuro nyaba langa iyanga kuruwa kubaka nakare lakini iyanga kitusia na bena ya wache ngakura nga koti wefanyo kwa hivyo ya zingu turukana alafu ito ani mwonpeiru kituka yeyeri anietani tokorupupu yota maa kia ni eneri nganyirudakina irai ya kithayena gani wana asifiwe kwa hivyo tokia nikithibe rengini kithakuma na yao nungakuruna aruna kuturukani kithakuma na yao nungakuruna aruna kuturukani nea dauno rutan ya kithitwa anta dauni na nyiki ngarakini yoi beri niko niya nyiki ngarakini yoi ya kitoa itoani nyiki ngarakini yo na ngoni nyingarakina yoi yeri ya kime na kito mugu kime iberi nika limogini ya dhivu turukana nilazima tuandiyane ukweli ito ni kwenye aloko emi ya kithibe rengini eki angaisha itoani utakotikina anafrijo ya haluku tunga police service. Kuna watu wa police service bado wako hapa. Itawafikia kwa ndio hawa ndio watu wetu. Mimi nataka kuongelesha watu wa police service. Sisi hatujafurahia mipango ya usikaji wa ndugu yetu Edu. Kwanza vile ilianza wakati alipata accident. Mimi jana nilikuwa na polisi mwenzake airport hapo Wilson. Akaniadhibia kila kitu. Nilifeel vibaya, niko na usuni sana. Edu was mismanaged from day one wakati alipata accident. Hiyo hospitali ya kwanza alikimbishwa, ikapatikana hii accident yake iko serious, akona serious injuries. He was supposed to be referred to a better facility. Hiyo hospitali ikakatalia Edu hapo. Wakasema ati mpaka atolewe 100,000 ndio atolewe hapo hivyo. Au wenzake wakachangisha pesa, wakafikisha 80,000. Ikakosa tu 20. Au watu wakakatalia Edu kwa hiyo hospitali. Asubuhi yao kwenda kukaa ndio wakuja asubuhi ndio ndio tukapoteza Edu. Tunataka hiyo hospitali. Hatuwezi fanya na nyinyi kesi kwa sababu haitavufisha Edu. Lakini damu yake tu iko na nyinyi. Kwa sababu angeenda hospitali beta angekuwa sahihi, angekuwa hata safe. So hapo hivyo ndio number 1, number 2. Edu was resting in city mortuary. Edu was a rank kubwa ya askari. Yara lo mortuary la loko. Leo mamuteni namna. E mama heshima. Aya ben akakitara bene kuni akwa ne dunege ama coordination na ite mogno kimya kama re amaike akangutuma wiki cha bon ama mtu ngalo police awako huko wakiwasaidia. So hiyo kitu hakuna mtu mwenye ni lesser police. Msitupelekee marginalization mpaka kwa kifo. Police ni police, police mturukana ni police, police mnandi ni police, police mkikuyu ni police. Wakati wetu anakufa na ana misondolio atuwezi kubali. Next time tunataka kuona heshima. Kama polisi ako entitled kukua airlifted body yake, hata mturukana akue airlifted.
Kwanza kulikuwa na maneno ati ataletwa na barabara. Hakuwa mtaona dani. Madharauni na hatuge kubali. So sisi tunaambia police service na hata going forward maneno ya benefits ya duna everything lazima ifanywe kwa njia ya heshima kama vile polisi wengine vile wanafanyiwa. Hiyo ndio mimi naweza sema kwa police service. Sasa abali toko na hiki mama aja najua kwa wanasiasa. Na mimi robo changani tutakali cha tawajo. Lakini kwa tere mazisha kitarata do an corona kwa sababu goro ngone edu. So nyaza kia kutu burne vipote ngakani. Tonyo utukutorua guru alafu kitele unika panatua ziri kama.